Karibu sana ofisa. Asante. Naitwa Faith Kafue kutoka Rimuru, hapa ni Kamerezo. Tangu unifunze mambo ya usafi, mambo ya hygiene kwa ng'ombe, nimeona mabadiliko sana. Kwa sababu sijakuwa na shida ya mastitis. Ng'ombe zangu wamekaa mzuri, wanakula mzuri, hata mambo ya kukamua. Mfanyikazi wangu nilimfunza pia, naye anafuatia hiyo maagizo yote. Tujapata shida yote, hata vile tunakamua, tunapeleka maziwa, inakuwa safi. Okay, kwa majina mimi naitwa Jacob Kibet, ni ofisa wa ustawishaji mifugo Kiambu. Na lengo letu leo ya kuja hapa ni kuangalia kuhusu umuhimu wa usafi wa maziwa. Kuna yale vitengo tofauti ya usafi ama mahali mkulima anafaa kuangalia usafi wakati wa maziwa. Wa kwanza ni yule mtu ambaye anakamua ng'ombe. Yule mtu anafaa kuwa amejifalisha vizuri, nguo safi, kwa sababu maziwa ama wakati mkamuaji ako na nguo chafu ama yeye mwenyewe sio msafi, ule uchafu unaweza kuingia kwa maziwa. Ya pili ni mahali ng'ombe anakamuliwa. Mahali pale kunafaa kuwa na usafi, kwa sababu kama kuna uchafu mwingi, kuna yale uchafu ambayo inaweza kuingia kwa maziwa, na uchafu ule unaweza kupelekwa mpaka wale watu ambao wanatumia maziwa. Watatu ni vifaa ama vyombo ambavyo unavitumia kukamua maziwa. Ama vile vyombo vinafaa kuwa vimeng'arishwa vizuri, viwe safi, ndio ule usafi ambao unahitajika tufikie. Alafu wa mwisho ni ng'ombe mwenyewe. The udder ama kiwele cha ng'ombe unafaa kuiosha kutoka kiwele juu mpaka kwa matiti, alafu uhakikishe umeikamua ama umeisafisha na kitambaa ambacho kiko kikavu, kiko dry. Ndio yale maji ambayo umeosha kiwele cha ng'ombe isiwe inaingia kwa maziwa wakati unapokamua. Sasa mkulima mtazamaji, nataka tuyafanye maneno haya kwa practical. Tuchione ndio tujue kama tutafikia huyu mkulima mahali yako kwa wakati huu. Wakati tunaosha vyombo vya kukamua, kwanza tunatumia maji warm. Ndio isaidie kutoa ule uchafu ambao uko kwa vile vyombo. Baada ya kuosha vizuri, unahakikisha umeikamua na maji baridi. Na inakuwa mzuri sana ukiwa na maji safi, maji baridi yenye inatiririka. Baada ya kukamua na umehakikisha vyombo vyenyewe ni safi, unaiweka mahali ambapo patamwaka maji itamwakika ndio sikauke. Wakulima watazamaji, baada ya kuosha vyombo vyetu mahali tulioshea na tukakamua tukahakikisha ni safi, tumekuja sasa mahali ng'ombe inakamuliwa. Wa kwanza unahakikisha umeosha mkamo wa ng'ombe, kiwele cha ng'ombe. Uhakikishe umeosha kiwele chote kutoka hapa juu
upande sote mbili, ndio kukiwa na uchafu kama ng'ombe ilikuwa imelala kwa uchafu, uhakikishe uchafu wenyewe umeitoa. Unaiosha mpaka kwa matiti senyewe, uhakikishe matiti senyewe umeikamua, umeiosha vizuri. Alafu ule kitambaa ambacho ulikitumia, unatafuta kitambaa kingine kime kiko safi, unaikamua, you dry the whole part ya kiwele, umalisie kwa matiti, ndio yale maji ambayo yanatoka huku juu yasimwakike kwa ndoo ama yasichanganyike na maziwa. Baada ya kuhakikisha kiwele cha ng'ombe umeipanguza vizuri, matiti umeikausha, unahakikisha umetumia mafuta ya kukamua, mafuta ya milking saf, ndio uipake kwa matiti yote, ndio matiti ikue soft wakati wa kukamua. Na sana sana ukikamua bila mafuta, yale matiti yanakuwa ngumu na inaweza kuleta vidonda wakati wa kukamua. Unahakikisha una test maziwa. Ukitest maziwa, sana sana mara ya kwanza tunataka kuangalia kama huyu ng'ombe wetu ako na mastitis. Na kuna strip cup ambacho tunakitumia, tunaita strip cup. Tunakamua kila titi la ng'ombe. Unakamua titi la kwanza, unaikamulia kando, unaiangalia kama moja kama iko na damu, kama maziwa yenyewe iko na damu. Ya pili kama iko na kitu tunaita clots, iko na ama uzaa. Ng'ombe akiwa na ugonjwa wa mastitis inaweza kuwa na uzaa. Na ya tatu ni maziwa yenyewe inaweza kuwa maji maji. Baada ya kuhakikisha matiti yote manne, ukimaliza titi la kwanza unamwaga hiyo maziwa inaingia ndani. Unaangalia titi ya pili, ya tatu mpaka titi la nne. Ukishahakikisha kwamba matiti yote yako sawa, ndio unaanza ukamuaji wa maziwa. Na wakati unakamua maziwa, unahakikisha umekamua kwa muda mfupi sana, kwa sababu kuna kibiolojia, kuna vile ng'ombe hutoa maziwa kwa haraka na inatumianga dakika nane. So tunaita milk letdown, inachukua dakika nane. So mtu ambaye anakamua lazima akamue maziwa kwa hiyo dakika nane. Hakikishe by the end of 8 minutes maziwa yote ambaye awe ameimaliza. Wakati umemaliza kukamua, unahakikisha umetoa maziwa yote kwa kiwele cha ng'ombe. Kuna kitu tunaita stripping. Unahakikisha umetoa maziwa mpaka ya mwisho, ndio uhakikishe ya kwamba ile ugonjwa wa mastitis tumei prevent. Maziwa ikisha malisiwa kwa ng'ombe, shakamuliwa, tunahakikisha ya kwamba maziwa yenyewe tunaweka kwa kile kifaa kisuri ambacho tulikuwa tumekiosha hapo mbeleni, kilikuwa kimekauka. Na kabla tuweke kwa kile kifaa, tunahakikisha tumechukua aidha kichungi ama kanguo, tunaita sieve cloth, ndio tuhakikishe wakati wa kukamua kuna ule uchafu unapakia kwa ng'ombe wakati unakamua. Tuhakikishe maziwa ikiwa na hiyo uchafu isingie kwa mtungi ama kifaa ambacho utakitumia kuiwekelea maziwa. So unahakikisha kwamba umetumia, umesifu, ndio uchafu ule ubaki. Maziwa yakiwa na uchafu, keeping quality inakuanga chini. So ukishamaliza usafi ule wote wa kuweka maziwa kwa kile kifaa ambacho utakipeleka ama utakiweka for storage, unahakikisha umeisafisha mahali pale, kwa sababu ule uchafu ambao utakuwa mahali pa kuweka maziwa unaweza kuleta uchafu kwa ile maziwa umekamua. So unahakikisha umeipanguza moja, ndio utoe nsi ama utoe nsi hapo around. Alafu sasa maziwa yako tayari kuwekwa ama kupelekwa kwa dairy. Wakati umekamua maziwa yako, kama unakamua asubuhi unaipeleka kwa dairy direct ama mahali unahusia, lakini kama unakamua mchana na dairy inachukua maziwa jioni, inafaa uweke maziwa yako mahali baridi. Unatumbukiza kwa doo, alafu
yale masiwa yanaweza kukaa mpaka upeleke kwa dairy. Lakini uhakikishe kwamba masiwa yale yasikae zaidi ya masaa manne. Kwa sababu yakikaa zaidi ya masaa manne, kuna yale tunaita bakteria inaanza ku multiply kwa masiwa na inaweza kuharibika. Nimefurahia sana siku ya leo kwa kutembelewa na ofisa tena. Amenikumbusha mambo ingine labda tulikuwa tumesahau hapa kwa farm ya usafi wa ng'ombe, kuosha kiwele, kuosha matiti, kukausha, usafishaji wa vyombo vya maziwa. Nimeshukuru sana kwa sababu labda nilikuwa nimesahau ingine. Na hii yenye ameniongezea leo na ameongezea wakulima wengine, tutakuwa tunazingatia na yale ya zamani. Maziwa yetu itakuwa safi hata tukipeleka kwa deli. Maziwa yetu consumers wakitumia watakuwa wanatumia kitu safi sana. Nimeshukuru sana, asanteni. Shamba yetu.